uongozi wa wekundu wa msimbazi simba Sport club umeendelea kufanya maboresho katika kikosi chake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba msimu unaokuja wanaendeleza ubabe wake katika michuano ya ligi ya mabingwa barani afrika lakini kubwa zaidi ni michuano ya afrika, Super Cup ambayo inatarajiwa kuanza mwezi septemba mwaka huu wa elfu mbili na ishirini na tatu tukikumbuka kwamba simba ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinashiriki michuano hiyo pamoja na Esperance ya tunisia tipi mazembe al Ahli pamoja na enyimba kutoka kule nchini naigeria kikosi cha wekundu hao wa msimbazi chini ya uongozi imepeleka mezani jina la winga kutoka nchini uganda milton Karisa ambaye anatumikia klabu ya Vipers. raia huyu wa uganda mwenye umri wa miaka 27 amekuwa na mchango mkubwa katika klabu yake ya vipers akisaidia kutetea taji lake la ligi kuu ya kule nchini uganda ambapo amelitua mwaka huu lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo ameendelea kukiongoza kikosi hicho cha vipers na pendekezo hili limekuja baada ya kocha mkuu wa timu ya wekundw wa msimbazi roberto oliviera Robertinho kuendelea kupendekeza jina lake kwa wekundu wa msimbazi akitaka kuchukua nafasi ya wachezaji ambao simba itawapa mkono wa kwaheri msimu huu na tayari mchezaji ambaye alithibitika kuachwa na wekundu wa msimbazi msimu huu ni Agustin okra kutokana na mambo mbalimbali yaliyomsiba akiwemo kikosini hapo ikiwemo majeruhi wekundu wa msimbazi kwa kutaka kuendelea kuboresha kikosi chao basi jina la milton karisa raia huyu wa uganda mwenye umri wa miaka 27 ni jina pendekezwa la kocha mkuu wa timu hiyo roberta oliviera robentinho baada ya kufanya naye kazi akiwa katika ile klabu ya Vipers, kabla ya kuachana nao unakuja kujiunga na mabosi hao wa wekundu wa msimbazi kuhusu dau lipo mezani ni dau nono kabisa ambalo wekundu hao basi wameamua kuhakikisha kwamba wanampa e, kile ambacho wanakistahili ili waweze kupata taji la ligi kuu ya soka tanzania bara ambalo wamelikosa kwa misimu miwili Azam Sport federation Cup pamoja na kubwa zaidi ni kwenda katika hatua ya nusu liga ya mabingwa barani afrika lakini ni ile michuano ya kaf, super cup ambayo ina fedha nyingi tu ambapo tunaambiwa kwamba kuingia tu makundi na zaidi ya shilingi bilioni tano kwa hiyo ni fedha ambazo timu ya simba imedhamiria kuzipata ili kuhakikisha kwamba timu hiyo inaendelea kuwa bora na kufanya vizuri afrika na nche ya afrika na kwa kulitambua hilo timu ya simba hivi juzi tu ilimtambulisha mdam mini mpya na msambazaji wa jezi zao kwa daunono sunderland the only one ambaye yeye aliahidi kutoa takriban shilingi bilioni nne kwa miaka miwili akichukua mikoba ya fredi vujabey ambaye yeye pia alikiwasha kwa muda wake na kwa uwezo wake kwa takribani miaka miwili mimi ni kusi tuzidi kukaa hapa tuendelee kufahamu ni nini hasa ambacho wekundu wa msimbazi wataendelea kukifanya ili kuhakikisha kwamba basi wanaboresha pale ambayo ambapo walikosea kwa takribani misimu miwili nyuma na kuendelea kufanya vizuri katika michuano na kuitangaza vyema soka la tanzania afrika na duniani kwa ujumla